mashuhuri ambaye anaitwa Yahaya. Utaenda kumfahamu ni nani, anafanya nini na mambo mengi kuhusiana na mfano bwana Yahaya. Utaenda kutuambia unatoka wapi. Ila mimi sio JD jamani. Mimi ni Amina. Kwa hiyo utaenda kutuambia wewe ni Yahaya wa wapi na uko Mtwara kwa muda gani mpaka sasa. Asana, anaitwa Yahaya Suleman Mbisi. Ni mfanyakazi wa Nafubiche Hoteli. Nipo mwaka wa 6, nimetokea Dar es Salaam. Wangu huko kwa kweli namshukuru bwana Shaibu Jumani, ni mkurugenzi wa Nafubiche Hoteli. Yeye ndo amenitoa Dar es Salaam kunileta Mtwara. Zamani before kabla sijakuja huku mkoa ndio kwa sijui vizuri. Nilikuwa na mkoa ambaye kama mkoa wa mwisho, lakini hatimaye siku ya siku nikachukua leave mwaka 2013. Nikaja Mtwara nikakaa mwezi mmoja hapa Nafubiche. Nikaona kwa kweli kunahitaji changamoto, kunahitaji msaada kutoka watu wengine mbalimbali kama kana sisi Yahaya ambaye tushakufanya kazi zaidi ya mwaka wa 15. Nimefanya kazi World Send miaka 10, JB Belmont miaka 5 na Fitch Station. Ni kitu gani cha kipekee ambacho kimeanza kukufanya au kaendelea kuwepo hapa ndani ya hiyo miaka 6? Na Fitch kama na Fitch kwa kweli ujio wangu hapa ni ujio mzuri sana. Nimejuana na viongozi mbali wengi sana na utendaji wangu wa kufanya kazi zaidi ya 3 ndio kichofanya niwe mpaka leo hapa. Napokea wageni, nasimamia kumbi za mkutano, pia nasimamia upande wa service. Kama watu wanatuona ni wadogo sana katika kufanya kazi. Wewe kama Yahaya ambaye umefanya kazi kwa miaka 6 unalizungumzia vipi? Ni kweli unajua tukipata fursa za kupata makampuni na sisi wenyewe wa Tanzania au watu wa Mtwara tunataka tubadilike. Tuache mambo yetu yale ya mtu kujiamulia, unakuja kazini muda unaotaka, unaondoka muda unaotaka, tunafanya makosa makubwa sana. Mtu anapoletea kampuni kama hivi Dangote, tukipata makampuni zaidi ya Dangote kama 3-4, tujue na sisi pia tutafaidika huko Mtwara. Kwa hiyo tukipata makampuni kama haya, watu wa Mtwara tukawa tubadilike. Pata nafasi ya kumshauri mkuu wa mkoa wa Mtwara, utamwambia nini? Mkuu wa mkoa wa Mtwara nafikiri ananijua kwa sababu viongozi wetu wakija hapa na upokea mimi. Msanga mkuu sasa hivi ni mji ambaye ndani ya miaka 3 ijayo mji unakuwa. Kwa hiyo pia wachezaji wakija, naomba wakakeze kule vipi, wape Msanga mkuu wajenge hata hoteli kule. Mtwara kama Mtwara nishai kwenda boda ya Msumbiji ambaye kuna mtu Ruvuma ule, kuna viboko mule, nishai kwenda Mikindani pale Udgoma, ni pazuri pia. Hata wageni wangu mkiwapokea hapa wananiambia sehemu gani nzuri yana za nkenda. Na wapeka boda ya Msumbiji pale wanachukua boti wanatembea kwenye maji. Nisha kuwapeka pia hapa Mikindani, Udgoma. Ni sehemu hizo mbili ambazo nimezijua. Ni nzuri pia. Hata mimi pia nimeanisha kutengeneza. Kiachana na mkoa wa Mtwara, ni mkoa gani ambao unakuvutia? Yaani unaona at least watu wa mkoa fulani wana unafuu kilinganisha na mkoa wangu hapa. Mimi nimetokea Morogoro. Mkoa wetu wa Morogoro ni mkoa mzuri. Ukishuka pale Morogoro mjini, unaweza ukenda Ifakara, ukenda Manungu na kadhalika. Wewe mkoa kama ule ambao una movement za watu, ukifika pale stendi unaweza kwenda mkoa mwinginewe. Unakuwa na movement za watu, unakuwa na maendeleo pia mazuri. Umeishi Mtwara kwa muda wa miaka 6 umesema. Naomba nikuulize, unawazungumzia vipi akina Amina wa Mtwara? Sorry. Wanawake wa Mtwara. Sijui kwa nini nimesema akina Amina. Anyway, unawazungumzia vipi wanawake wa Mtwara? Wanawake wa Mtwara jinsi kwa kwangu miaka 6 Mtwara. Si watu ambaye wanajituma kama mikoa mingine au ambaye ukenda wasichana wa Kichaga, Moshi na watu wanauza duka, wanauza mbegi, wanauza ndizi kwa siku maisha yanaenda unasaidia na wenzao. Lakini ukaji wangu Mtwara mwaka wa 6 kwa kweli katika pita yangu au hapa kazini, kwa kweli wasichana wa Mtwara wananiangusha. Yaani kazi yao kwa kweli hizi kazi moja tu, yani hiyo kina mida. Wakija bakaya vipi? Kazi yao moja tu, yani moja tu. Kazi gani bwana yaya? Mkoa huu wa watu kwa kweli mimi siwezi kusema, lakini kwa kina Amida kwa kweli wanasumbua sana. Wao kazi yao ni moja tu hiyo. Kazi gani? Hebu tuambie bwana, mbona tufanyia hivyo? Watazamaji wanataka wajue. Ni kweli nikisema kazi moja hiyo confidential, lakini watu wa Mtwara wasichana si mkubwa. Yaani hata kujishughulisha wataki. Wao wanapenda kazi moja tu hiyo. Yaani kazi hiyo moja tu. Hebu nitosee hapo. Nasikia huku kikamata umekamatika. Of course ni kweli kazi hiyo moja mtu kukamatwa kama tikwa ni hapa. Sasa hapo umeshanijibu. Kazi yao ni hiyo. Ni moja tu. Wakikukamata umekamatika mtu. Ukiwa kama mfanyakazi
ambaye ni supervisor kwa hapa. Ndio. Kuna nini cha kuwashauri wafanyakazi ambao wafanyakazi kama siku nyingine uende Dar es Salaam, ufanye kazi Selena, ufanye kazi Peacock, ufanye kazi Westside hoteli. Hiyo ndio mtu anatakiwa ujitume zaidi kazini, uendelee kutoka kwenda kufanya sehemu nyingine wewe. Sio kila siku wewe mtwala tu, Hapana. Kama mimi nitoka Dar es Salaam nakuja Mtwara. Kwa hiyo nao anatakiwa kutoka Mtwara waende Dar es Salaam. Yaani kama tunabadilishana vile. Sasa ukiona sehemu kufanya kazi umetoka mkoa wako mwingine, lazima uwe na kitu cha ziada ndio unaanza kufanya kazi katika mkoa ule. Kwa kumalizia, una nini cha kuwashauri wakazi wa Mtwara? Wakazi wa Mtwara waendelee kujituma, waendelee kufanya kazi. Wakati tulikuwa nao ni wakati wa kufanya kazi, sio maneno maneno. Asante sana bwana Yahaya kwa muda wako, lakini ningeomba uni usifahamu mambo ya Yahaya alimbadili. Of course. Unaweza kupiga basi kidogo hapo. Yahaya unaishi wapi? Mbona kidogo imetoka. Ili akusinani Yahaya we Yahaya. Yahaya unaishi wapi? Kwa nini lako halisi ni nani we Yahaya? Yahaya. Nafikiri hiyo inatosha sana. Asante sana. Mtazamaji wa Mtwara Online TV, hiyo ndio ilikuwa Mtwara asilia, na huyo ndio bwana Yahaya umeweza kumsikia. Mimi na Mina Dastan, kama nilivyokuwa nimejitambulisha hapo awali, tukutane tena katika kipindi kijacho. Endelea kuitazama Mtwara.